Kwa majina yangu naitwa Musa Abdalla. Mimi ni mkaji wa Molo sub county. Mimi ni skater. Kuna vitu kadhaa nilikuwa nadai kuongea kuhusu mambo na skating, mostly challenges zenye tunapitia. Challenges zenye tunapitia mostly kama my youth ni kukosa uwanja mahali tunaweza skatia parking. Kitu ingine ni equipment zenye tunatumia. Sasa tulikuwa tunaomba serikali at least venye wametengea mavijana ma footballer uwanja, at least hata sisi bado hiyo bado ni skating ni partner sport. Sasa tulikuwa tunaomba at least hata sisi tupate tu kasehemu kadogo ili tuweze kukuza talanta za wenzetu. Okay, kitu ingine ningesema county government ama hata serikali iweze kusaidia ni waweze kutushikia like venye huwa wanabaia awasi wa footballer mipila na hizo uniform, hata sisi tuweze at least kuangaliwa, tuweze kupatiwa hizo skating protection guard na deflectors ili tukiweza kuingia barabara ama mahali pale pengine parking tuweze kuwa tunajiangalia vizuri. Kitu ingine nilikuwa nataka kuomba ni at least county government ama sub county ya Molo waweze kushikana Ministry of Sports alafu waweze kutushika hizi viatu. Mostly hawa youths wadogo, kuna wenye wametoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Tulikuwa tunaomba tu at least kwa venye wamevutiwa na hiyo michezo tuweze kusaidiwa na county government na Ministry of Sports kuwashikia viatu. Iwapo tunaweza pata usaidizi tuweze kushikiwa vifaa ambazo tunatumia. Kuna helmet, kuna reflector hapa, kuna elbow gear, kuna ingine bado sijavaria hata hivi ya ankle gear, kuna helmet na specs za skating. Kuna reflector hapa, inasaidia sana mostly kuonekana ukiwa kwa umbali. Tuna elbow jazz. Advantage ya home chase wetu skating inasaidia sana sana kwa kuepuka kwa utumizi wa dawa za kulevya. Sasa tulikuwa tuna encourage wazazi na pia serikali yetu huu mchezo uweze kutiliwa maanani kwa sababu unavutia vijana sana sana, na mostly kama sisi kama mmoja wao situmii dawa za kulevya, na hata ukizunguka mahala popote mahali utapata msia na skate utamuuliza hiyo swali kama kuna utumizi wa dawa za kulevya. Okay, hii kitu inasaidia sana sana kwa kutotumia dawa za kulevya. Tulikuwa tungeongezea kwa kusema utumizi wa kulevya umeweza kuharibu vijana wetu hapa nchini. Sasa tulikuwa tunaomba sana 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 huu mchezo utiliwe maanani kama venye tunatilia riadha, ukuwe at least mchezo wa pili hapa hivi nchi yetu ya Kenya kusaidia vijana, sababu tunaepuka kwa utumizi ya madawa za kulevya. Alafu pia tunataka tena kuangalia viongozi wenye tunakuja kuchagua, tusilete kiongozi mwenye anakuja na mambo za kulevya. Kitu ingine ningetaka kuomba sana sana my youth, cause mostly nimesikia wakisema ati wajakoya, huyo mtu kwangu mimi nitamkataa kabisa, na nitazidi ku-encourage vijana na wengine wenzangu kwa mostly wenye tuko na votes, huyo msitu tumpinge kabisa ya kuharibu vijana kwa hayo utumizi ya dawa za kulevya, na tumeipinga kabisa.